Vijana ria. Vijana ra. Wazee tibim. Wazee tialala. Warembo ha. Wa mama mne. Wewe ni mama, wewe unapiga mne. Asanteni sana. Asante sana. Sasa nataka tunyamaze tusikize kidogo. Katika hii serikali ya Ruto. Katika hii serikali ya Ruto. Tuliambiwa ahadi. Na tuliambiwa baada ya siku 100 imebaki siku 6 peke yake. Baada ya siku 100 tuliambiwa bei ya unga itakuwa shilingi 70, imekuwa ijakuwa. Tuliambiwa katika simu yako hautanunua airtime, imekuwa ijakuwa. Tuliambiwa wifi itakuwa bure, imekuwa ijakuwa. Tuliambiwa hustler fund itakuwa ya bure, imekuwa ijakuwa. Na hiyo hustler fund msirudishe tafadhali. Kuna jela yenye tatosha nyinyi wote. Ati? Wacheni ni waulize. Kuna ile jela itatosha nyinyi wote. Kwa hivyo mtalipa, mtalipa. Katika hii serikali tuliambiwa vijana watapewa kazi 5 milioni. Mmepewa, mjapewa? Badala ya kufanya hayo yote, baada ya siku 100 tumeona mavilabu vimefungwa, si ni ukweli? Mawaiter wana kazi. Mawaitresa wana kazi. Mabouncer wana kazi. Alafu tumeona ya kwamba kazi mtaani ambayo ilikuwa inasaidia watu imeenda ijaenda. Tuliambiwa kazi ni kazi. Sasa saizi kazi sio kazi, maana yake ampewi kazi, si ni hivyo? Na tunaambia hawa watu, tumeona judiciary saizi iko state capture. Tumeona DPP saizi yuko state capture. Tumeona parliament saizi iko state capture. Kwa hivyo ile dictatorship ambayo tulikuwa tukisoma tu tumeanza kuiona. Na tunataka kusema hii saizi sio serikali. Hii sasa imekuwa siri kali. Na tunataka kusema ya kwamba venye watatupeleka ndivyo tutawapeleka. Mkikuja pole pole tutakuja pole pole. Mkikuja na noma tutaleta noma. Mkikuja na fujo tutaleta fujo. Asanteni. Asante sana.